hii ni walk-in area. Alafu tukikuja kidogo, kuja ni kuonyesha. Tukikuja hii, hii ndio inaitwa water trough. Alafu nakumbuka from the other side nilikuwa nimekuambia, kulikuwa na ile resting place. So kwa hii resting place ndio ile penye kuna mattress. Alafu hii inaitwa walk-in area, si ndio? Alafu hii feeding area. Alafu huko ni almost the same thing. But unaona hizi ziko separated. Hizi ni sasa hizi ni zimepita ile stage tutasema ni ndama. The heifers. But kama ni ndama mdogo, I'll show you. Tuende pale ni kuonyesha penye zinawekwa. So unaona hii. Unaona hiyo space. Ukiangalia, hebu jaribu kufungua hiyo. Hiyo yenye uko tu. Yeah. Umeona ndani? Yeah. So hiyo ndi inaitwa calf pen. Ndama akiwa mdogo tunamweka pale. Chakula. Naweka two buckets. Kuna bucket yenye tunapimia. Naweka huyu anakula two buckets, ule two buckets, ule two buckets. Breakfast. Lunch the same. Two buckets each. Supper the same. So they get, they take lunch, breakfast, supper, I mean lunch and supper. That one produces starch. The other one, 28. So this one is the highest. Aliona wale wengine akashangaa ni wakubwa. Pia. They are big. They are all big, but these ones are bigger.